kupiga. Ondiek. No, kama mtu amekupiga umwambie mimi. Kuna vitu zimetumwa. Ondiek. Umetumiwa nini tena? Ondiek. Eh? Unakumbuka siku ile uliniambia nikikuja hapa kwako kaniambia nikanyake mende. Eh? Si nilikanyaka. Eh? Kukanyaka hiyo mende Ondiek. Hii mkuu sasa ni kama ifanye kazi. Na hiyo mende ilikutumwa ilikuwa imetumwa. Ilikuwa imetumwa kwa nani? Ilikuwa imetumwa kwangu. Sasa hiyo mende hapa kwangu kulikuwa na mende nyingi sana. Na nilikwambia njia moja kumaliza mende unakanyaga. Njia ile nyingine ni kupuliza dawa kama hiyo ilikuja kapulizwa. Sasa hapa hakuna mende. Hiyo kukanyaga sasa ni njia shida. Angalia. Si unaona hii hizi? Hii hizi imetumwa. Hii imetumwa hizi sikutangani. Iko wapi? Sijui hizi. Ndio hii. Sioni. Wewe siona. Watu kama sisi tuko na hiyo nguvu. Tunaionanga. Uko na nguvu ya kuona vitu ambaye hakuna. Ndio hiyo. Ondiek. Unaiona. Hata sitoshi sasa wachana na hiyo. Unaona kwangu. Ondiek. Kwangu sasa ndio mambo kupisha. Mambo kupisha sasa sijui kama tutahamia hapa kwako. Ama sijui tutahama wapi. Sasa hapa kwangu mtatosea wewe na bibi yako na watoto hapa. Kuja tuende kwangu uone sasa ndio utashanga. Ndio twende tu. Twende tu. Twende tu. Na kweli mguu haina. Haina kabisa. Unaona hata ndio hii hapa hivi. Na hii kitu ilitumwa na mila ninahakika ilitumwa. Na alingoja tu saa ile mimi ninunua gari. Ninunue hii kio. Kwani umenunua gari? Si ndio hii kio ninunua tu pole. Kio uko nayo ya kuweka kwa gari ile umenunua. Sasa. Anangoja ninunue tena nini? Ninunue tiles. Alafu nimalize kununua ninunue spotlights. Unaona? Alafu na petrol pusher. Sasa ndio akanitumia hizi vitu. Na unaona hii ni nyoka. Hii ni gari ulikuwa unanunua? Ndio unanunua kio. Sijasikia gari ambayo inanunuliwa kio. Hii kio ya nyuma kwanza. Hii maneno ni polepole. Hii polepole. Sasa unaona ile mimi najua kulipa polepole unaweza lipa. Unaweza chukua nini gari kwa showroom. Alafu unapanga na bank nalipa. Alafu nalipa gari polepole. Hii mambo ya kununua kitu moja. Makwai think you have a personal problem. Wewe pile naona hii kitu tu. Leka. Hii hata ukiangalia. Usikuze. Alafu nasema hii nyoka naona iko na kitu ndio. Si ndio? Angalia tu hata wewe angalia imeemu wapi? Hapa hivi mahali watoto wanatokanga. Alafu sasa hapa mimi nilikuwa natafuta mtoto. Sasa sipati mtoto. Mtoto nakosa. Si already kuna watoto 7 makwa. Nilikuwa nangojea niweke wanane. Sasa hawezi patikana. Si already watoto 7 umeshindwa. Hapana. Huyu hii kitu si mzuri baba na usikuse. Shindwe. Yai! Shindwe.